kama nilivyokueleza juzi, hali ya mama mbaya. Naomba utusaidie. Hivi wewe huelewi? Utazungumza mara ngapi wewe kuwa hapa hakuna urithi wenu hapa? Nishakwambia ng'ombe sio wa kwenu hawa. Babako nishamkabidhi kila kitu na kilichobakia mmetumia, mmemaliza. Mpaka sasa mtaka mpaka mnimalize kabisa. Kilichobakia hiki mtakuwa kwangu mimi, sio cha kwenu. Mtoto lazima kwanza umekua. Nikusaidie vipi? Simama kwa miguu yako. Lakini sio hivyo mzee. Ng'ombe hao wote walikuwa ni wa baba. Mimi alishaniambia, lakini kwa sababu wewe ndio ulikuwa umechukua urithi, ndio utusaidie wewe. Na mimi nilikuwa nitegemea wewe ndio kama baba. Wewe una akili kweli kwa ng'ombe aliacha babako hizi? Mimi ndo naejua siri ya kila kitu.